Kiongozi. Shajara ya kiongozi, wakati mwafaka wa kufahamu safari ya maisha kiongozi wako. Hapa tunazungumza na viongozi wote wanaobobea, waliobobea na watakaobobea. Hii ndio safari ya kiongozi wako wiki hii na Rais wa Nyavu, Philemon Onzere. Bila shaka, karibu sana kwenye shajara ya kiongozi msikizaji, natumai kwema kabisa. Ni chukue nafasi hii kukutambulisha kwa wananyavu. Mwanzo ni kukaribisha kwenye serikali ya Nyavu. Asante. Na nikupe nafasi ya kujitambulisha kwa wananyavu. Asante sana Rais Philemon, nimeshukuru sana. Na asante kwa mwaliko wako kuweza kukuja kuongea na kupata maoni kutoka wasikilizaji wetu wa Vige FM. Unavyojua mimi si mgeni hapa Vige FM. Naam. Nimekuwa hapa mara mingi kuanzia mwaka wa 2015. Na tumekuwa tukiongelea sana maneno ya kiafya. Lakini leo tumekuja kuongelea maisha. Maisha yako haswa. Watu wakufahamu. Wanifahamu. Asante na nimeshukuru. Kwa hivyo kwa majina naitwa Daktari Emmanuel Ayodi Lusigi. Daktari Emmanuel Ayodi Lusigi ni kijana. Mimi nilizaliwa mwaka wa 1985. Na natoka katika Vihiga County hii, maeneo ya Sabatia, sub county, na katika ile ward ya Busali. Na kijiji changu ni kidogo kiko kule Budira village. Huwa napenda kuita Budira municipality. Huko ndo mimi ninatoka. Mimi ni mzaliwa katika familia ya watoto saba. Mimi nikicheza katika ile team ya 7 aside, mimi nacheza namba 6. Mimi mzaliwa wa namba 6 pale. Na pia mimi ni baba. Mimi ni baba wa watoto wawili. Mimi ni mume wa mke mmoja tu. Na kwa wakati huu mimi ni daktari na ninafanya kazi mimi consultant family physician. Naam. Consultant family physician ni daktari specialist ambaye anahudumia viwango vyote na magonjwa yote na umri wote. Naweza fanya gynecology, naweza fanya upasuaji, naweza hudumia kama pediatrician, ninaweza hudumia ugonjwa wote ule. Kwa hivyo, na pia jambo la muhimu sana, mimi nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mshiriki wa PG nikiwa katika kanisa la Mtiva kule ambapo pia na hudumu mahali pale. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Na nashukuru. Labda kidogo tutueleze kuhusiana na safari yako ya masomo sasa. Safari yangu ya masomo, nilianza masomo yangu katika shule ya chekechea katika kanisa linaitwa Budira PG. Wakati ule nursery schools za kindergarten haziko kuwa sana. Nilianza pale, baadaye nikaenda nikajiunga na shule ya Moses Mudavadi Primary School Mululu mwaka wa 1992. Na nikaa kule na niliweza kufundishwa vyema na walimu wangu walikuwa pale. Na walimu wangu nawapenda sana. Nakumbuka principal yetu alikuwa anaitwa Mr. Timothy Galavu. Kuna walimu wengi walikuwa pale, Madam Margaret, mwalimu Ilahalwa, mwalimu Ominde, na pia I think unamjua mwalimu Chalenga alitufundisha pale hesabu. Na nashukuru walinifunza vyema. Na nikaweza kuhitimu mwaka wa 1999 nilipofanya KCP yangu. Na nilipofanya nikaibuka kama kijana bora zaidi katika the then Vihiga district, saizi Vihiga county. Na nikapata nafasi ya kujoin Alliance High School. Kule Alliance High School nikaa kule miaka minne. Nakumbuka principal wangu alikuwa anatoka sehemu hizi za Western, alikuwa anaitwa Christopher Kayemba. Kayemba. Na baada ya pale niliweza kumaliza masomo yangu mwaka wa 2003. Na wakati ule unakumbuka mtu akuwa na join university maharaka vile, ulikuwa unakaa nyumbani miaka miwili ndio una join. Na wakati ule nilijihusisha na community service, wakati ule niliweza kuingia katika community service hata nikakuwa mwalimu katika shule ikiwemo shule ya St. Mark Chavogere Bugina, na nikajihusisha sana na maneno ya mentorship. Baadaye nilikuwa pale Alliance High School, niliweza kupata alama ya A+ na nikaweza kuchaguliwa kwenda kufanya masomo ya udaktari. Nikajiunga na chuo kikuu cha Moi University. Nilipoweza kuhitimu na shahada ya udaktari mwaka 2003. Na nikarudi tena kwa community. Nikarudi hapa Vihiga County. Nilipoanza kazi yangu kama daktari.
ile intern Vihiga County Referral Hospital. Na baadaye pia masomo, kimasomo niliongeza masomo, nikienda Strathmore University, nilipoweza kufanya course ile ya postgraduate course ya health management for health professionals. Na baadaye kwa bahati pia ikapatikana kwamba kulikuwa na ule mpango uliowekwa na serikali kuu ya kukuwa na exchange program kati ya madaktari kutoka nchi ya Cuba na madaktari kutoka nchi ya Kenya. Kwa hivyo nikabahatika nikakuwa baadhi ya wale madaktari 50 katika nchi mzima waliochaguliwa kwenda kule Cuba kuongeza masomo na kujifunza jinsi ya kuweza kutekeleza mambo ya afya zaidi. Kwa hivyo hayo ndo kwa ufupi tu masomo yangu. Sasa kwenda kule Cuba, madaktari 50 wakachaguliwa Kenya mzima. Ikawaje kwamba wewe ukawa miongoni mwa wale 50 waliochaguliwa kwenda kule? Ile ilikuwa ni program ambayo kuna zile qualifications zilikuwa lazima ukue nazo. Kuna yale mahitaji na viwango vya mitihani mpaka pia ufanye ili uweze kuona kwamba kama uko na ile tajriba. Kama lazima pia uko unajua language ya Spanish kidogo. Na mambo kama yale. Kwa hivyo tulipoenda kufanya ile interview na tukachaguliwa, walikuwa wanachagua daktari mmoja katika kila jimbo. Na Vihiga County, na shukuru niliweza kuchaguliwa na nikapatiwa secondment na county government kuweza kuweza kwenda kufanya masomo yangu zaidi katika ile nchi ya Cuba. Tueleze huko Cuba kuko vipi, umejifunza nini kule, ni kitu gani umetuletea kutoka Cuba, watu watafaidi nini katika ile nchi ya Cuba? Nadhani hiyo ndo katika maisha yangu imeweza kunionyesha mtazamo mwingine bora zaidi katika maisha. Nchi ya Cuba ni nchi ndogo sana, iko tuna watu takriban milioni 11 na ni kisiwa, ni island, imezungukwa na maji. Hawana rasilimali yoyote isipokuwa tu wako na ile tourism, utalii. Lakini nchi ile, acha nikwambie filamu. Kule serikali imeweza kuwahudumia wananchi wake na kila kitu is almost free. Mtoto akisoma shuleni anasoma bure kuanzia shule ya chekechea mpaka anaenda anafika mpaka university postgraduate. Ulipi ndururu, hata kalamu haununui. Afya kule ni bure, au ulipi hata ile wanasema registration fee, it is completely free. Hata ufanyie upasuaji wa moyo hakuna kitu unalipa mahali pale. Transport, mimi nakumbuka kule sikukuwa na gari nikiwa Cuba kwa sababu serikali imetoa magari ambayo inakubeba bure kutoka kwa mlango wako. Kazi yako ni kufanya tu ile connection mpaka mahali penye unataka kwenda. Usalama kule ni bora zaidi pia kwa sababu usiku unaweza tembea saa 8 ya usiku hata ukwe peke yako, hata kwa ni msichana mdogo na hakuna mtu ataweza kudhuru. Na cha muhimu, kwa sababu mimi mtoto wangu wa pili msichana ni Cuban. Na kule unajua serikali inapatia chakula mtu yoyote kila mwezi. Kuna vibanda ambavyo vimeundwa, stores, warehouses, ambapo it doesn't matter your social status, unaenda pale unapatiwa chakula ambacho kinalingana na familia yako kwa mwezi mzima, ikiwemo mayai, nyama na maziwa, mafuta ya kupika, kila kitu. Kama unaenda pale na kila mtu anachukua. Hiyo ni kuonyesha kwamba miundo misingi imeundwa kwa, nasema hivyo kwa kuonyesha miundo misingi imeundwa kwa ile nchi na serikali na viongozi na wakilishi wako kuweza kuwezesha watu waweze kupata huduma kwa ule ushuru wanalipa. Na hiyo ndio jambo moja ambalo nimejifunza kule, ya kwamba inawezekana serikali kuhudumia watu wake. Everything is free, almost free in that country. Na ni kwa sababu ile miundo msingi ambayo wameweza kuiweka mahali pale. Kwa hivyo hilo ndio jambo nime, apart from ile masomo nimeipata kama daktari, nimepata kwamba inawezekana serikali kutenda kazi kwa wananchi wake. Sasa kando na wewe kuwa daktari, pia Ayodi anajihusisha na nini? Ayodi sana anajihusisha sana na mambo ya kanisa. Nikwambia mimi ni mcha Mungu. Najihusisha na mambo ya kanisa. Na pia najihusisha na mambo ya mentorship ya vijana. Kwa sababu vijana hawa ndio nguzo zetu za hapo mbeleni. Na pia katika maisha yangu najihusisha sana na vitu ya community support. Community support ni kuweza kuwasaidia watu katika jamii waweze kuendeleza na kufikia malengo yao.
wamama, vijana, wana biashara, kwa sababu tuko mahali penye tuko kwa sababu wakati mmoja jamii ilisimama na sisi. Kwa hivyo mimi huwa nasimama na jamii nikijua kuna mmoja ama wawili nikisimama nao hapo mbeleni wataweza kumsaidia mtu mwingine. Ndio. Hivi kuna msikizaji anajiuliza anasema kwamba unajihusisha na masuala ya kijamii sana sana, labda umeweza kuwasaidiaje hawa vijana, kina mama, kwa wewe tu binafsi kama kiongozi? Hasa nikiongea upande wa vijana, najihusisha sana na mambo ya elimu. Kuna vijana wengi, hata wengine sitawataja lakini tu wako mahali hapa, ambao tumewasaidia katika masomo yao. Tumesaidia wengine mpaka wamefika university na tunazidi kuwasaidia. Unajua kwa wakati huu maneno ya karo iko na shida sana. Na pia katika mambo ya jamii upande tu wa elimu, huwa ninahusika katika school boards ama chairman to school board, kama kuna huko cha Makanga nimehudumu kwa board, Budayo Secondary na zingine mingi. Nimeweza kuhudumu kwa board pale kuweza kukuza vile vipaji. I give a lot of motivational talks pia, kuongea na watu kwa jamii, vikundi vya watu katika jamii pia. Watu nahusika kuvisupport kwa ile wanaita technical support. For example, apart from kazi yangu daktari, kuna wale wanaitwa community healthcare workers, hasa wale ambao wanatoka maeneo ya Sabata. Tumeweza shirikiana nao wakati kabla niende ngambo ya kupatia mafunzo ya kuweza kulinda watu katika jamii. Pia mimi najihusisha na mpira wa vijana, kwa sababu mimi ni shabiki sugu wa timu ya Manchester United. Najua kwa wakati huu tuko chini, lakini wanasema bora uha Borobai. Kwa hivyo maneno ya mpira, kuna support ambayo tunawapatia vijana, kama kuna timu ambayo tunaisupport inaitwa Dynamo Shooters inatoka kule Chamakanga, na mambo kama hayo na mambo mengine mengi. Ndio. Tatizo la vijana liko wapi, na labda ukiangalia na ukizungumza kama kijana? Tatizo la vijana ambalo tuko nayo nalo kwa wakati huu ni nafasi, si nafasi za kazi peke yake, opportunities katika maisha. Na ni kwa sababu vijana hawa wakati mwingi, kwa sababu ya sisi wakati tulikuwa tunakuwa, na mimi nikiwa kijana pia, kulikuwa na zile opportunities ya kwamba ukifanya kazi, ukikuwa disciplined na ukiweza kumucha Mungu, utaweza kuendelea maishani. Lakini wakati huu unapata kwamba kuna vijana wanafanya kazi kwa bidii sana, wanaenda shuleni wanasoma, lakini pengine mtu akishasoma anakosa kazi, mtu akishasoma anafika mahali unapata kwamba anakata ile tamaa. Kwa hivyo tatizo la vijana ambalo tuko nalo kwa wakati huu mkubwa ni opportunities za kibiashara, opportunities za kikazi, opportunities za wengine wanataka kuongeza masomo yao. Tunapata because of economic burden, unapata kwamba hawaendelei na wengi wao wanakata tamaa, lakini nawaambia wasikate tamaa kwa sababu there's always light at the end of the tunnel. Msikizaji, tunazungumza na kiongozi leo hii kwenye shajara ya kiongozi, Daktari Emmanuel Ayodi Lusigi, ambaye anazungumza nasi kuhusiana tu na safari yake. Ametuelezea mengi, kuzaliwa kwake kule maeneo ya Busali hadi kwenda Cuba, na bado kuna mengi sana ambayo msikizaji najua kwamba unataka kufahamu kuhusiana na safari yake. Nitakuwa nakupatia nafasi ya kuzungumza naye, kuwasiliana naye, kumuuliza swali. 0703750503 ndo nambari ambayo utakuwa unawasiliana nasi baadaye tukielekea mwishoni mwa kipindi. Lakini sasa hivi daktari, wewe katika safari hii yako ya maisha unajivunia nini? Katika safari yangu ya maisha najivunia vitu viwili hasa. Kitu cha kwanza ambacho ninajivunia sana ni ya kwamba nimeweza kujifunza katika maisha hard work, discipline, faith in God, working smart, peace, kwamba ukifanya vitu hivi utaweza kuendelea katika maisha. Na jambo ambalo najivunia pia zaidi ni wakati mmoja, nitakueleza tu, nilipoanza kazi ya udaktari niliweza kukua katika ile Vihiga County Referral Hospital. Nilikwambia nilianza kama intern mwaka wa 2011, na baadaye by around 2013-2014 nilikuwa nimeweza kuwekwa kama ule wanaita medical officer in charge pale, ambayo anasimamia tu madaktari peke yake. Na baadaye nikaenda nikakuwa medical superintendent kule, nilikuwa na umri wa 28 years tu, nikakuwa medical superintendent Mhaya Sub County Hospital. Na nikiwa kule Mhaya kukakuwa hiyo devolution ilikuwa inaanza, na kukakuwa na matatizo kidogo katika zile facilities za afya, si Vihiga peke yake, Kenya mzima.
Na nakumbuka wakati ule serikali iliyokuwa hapo wakati ule ikaunda team ambayo ilikuja ikasema timu hii ijaribu kusaidia kupatiana mwongozo hasa katika hospitali yetu ya Rifaa ya Viga County. Na kitu ambacho huwa na shukuru sana ile timu ambayo tulifanya nayo kazi. Mimi nilikuwa kijana, nilianza kazi pale 2015 nikiwa na miaka 29 peke yake, nilikuwa kiongozi wa ile timu. Kitu ambacho mimi huwa najivunia ni kwa sababu ile timu ambayo tulikuwa nayo mahali pale, tuliweza kufanya kazi kwa moyo mmoja. Na nakumbuka wakati ule tuliweza kutoa ile hospitali, na timu ilikuwa timu kubwa, team management team, kuna wale ambao walikuwa madaktari mahali pale, manurses, clinical officers, lab technicians, everybody. Tulikachi na tukasema tunataka kufanya kazi kama unit, tutoe hospitali kiongo kimoja na kiende kingine. Kulikuwa na hospital management pale pia, hospital board, na kumbuka wakati ule ulikuwa unaongeza na mzee mmoja anaitwa Elias Onyango. Tulifanya kazi because board ilikuwa imekuja nikasema kuna vitu na tuliweza kusonga na ile team. Si mimi peke yangu, nilikuwa tukiongozi wa ile team kama tuko superintendent, na tukafanya kazi njema na hiyo hospitali ikasonga kuanzia level 4 ikienda mpaka level 5 wakati ilikuwa inspected in a record 3 years na medical board, na wakatupatia certificate ya kuwa level 5. Kwa hivyo I'm always proud that nilikuwa part of a team that was able to give service kwa watu wetu katika hospitali ya Rufaa ya Vihiga kule wakati ambao tulikuwa pale hadi mwaka wa 2018 tulipoweza pata nafasi ya kwenda kuongeza masomo. Wanashukuru sana na nashukuru hiyo team. I'll never forget ile kazi tulifanya nao mahali pale. Ndio. Kitu cha pili? Kitu cha pili mimi huwa najivunia sana katika maisha yangu. Siwezi sema ni kujivunia hasa, lakini huwa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo tumeweza kufanya katika makanisa. Huwa najivunia kwa sababu huwa naona, wanasema kwamba mtu ambaye anahudumia kanisa ni mtu ambaye anahudumia uye dunia mzima. Kwa hivyo I'm proud as a Christian, I'm proud as a born again Christian, because najua Mwenyezi Mungu ameniweka mahali nilipo kwa sababu ya kazi ambayo tumefanya kama Wakristo. Lakini huwa nasema uwezi jua ya Mungu ni mengi. Lakini najua Mungu akikuja leo kwa line ya kwenda miguni inaweza kuwa mbele kidogo. Yes. Safari ijakuwa tu kwamba uliamuka na sasa hivi ukiwa ukajakuwa sub medical sub na pia ukaenda kule Cuba. Hivi changamoto katika hii safari yako zimekuwa zipi? Changamoto kubwa ambayo nilipata katika maisha yangu ilikuwa mwaka wa 2013. Nilikuwa nimemaliza masomo yangu na nimeanza kazi. Na hii ni changamoto kubwa kwa sababu within 3 months niliweza kuwapoteza wazazi wangu. Mamangu, babangu alikuwa anaitwa Ayodi Lusigi, Lusigi Ayodi. Mimi ni Ayodi Lusigi, na alikuwa anaitwa Ayodi Lusigi. Okay. Na pia mamangu alikuwa anaitwa Jennifer Mbai Ayodi. Nasema ilikuwa changamoto kwa sababu wazazi wangu mimi niliwapenda sana, kwa sababu pia mimi walinipenda sana, na walifanya lolote lile kuweza kunifanya mpaka nifike katika kile kiwango cha nilikuwa nimefika wamenisomesha. Na walipo kufa kwa kufuatana tu kwa haraka, ni jambo ambalo nilisikia uchungu kwa sababu they had sacrificed everything for me, and I was now ready to show them that actually their sacrifice iliweza kufanya kazi. Na jambo la kusikitisha ni kwamba babangu alikufia mikononi mwangu nikiwa katika Rufaa, katika hospitali ya Rufaa wakati ule kitu Viga District Hospital. Mamangu pia alikufa akikuja hospitalini pale Vihiga. Kwa hivyo huwa naona hicho ilinipatia changamoto, lakini sikuona kama ni let down. Ndio maana nilichukua wakati wangu, nafasi yangu, na nikasema nitaweza kufanya kazi kama daktari katika county hii ya Vihiga ili kuweza kuboresha ama kusave the lives ya mama ya mtu mwingine na baba wa mtu mwingine. Kwa hivyo that was the biggest challenge ilikuwa na maishani mwangu, but I thank God it has been my greatest strength, because kuna baba wengi ambao wamenishika mkono. Kuna ndugu wengi ambao wamenishika mkono. Na ninashukuru kwa nafasi hiyo ambao wameweza kunikuza 8 years down the line. I thank God.
Ni kitu gani ukupa furaha kwenye maisha? Ah, mi furaha. Mm-hmm. Watu wengi watakwambia Dr. Yod is ever jovial. Mimi kazi yangu nafurahia sana. Mimi ni mtu ambaye napenda kuinteract na watu. Lakini kitu ambacho kinanipatia, you know, wanasema furaha ni when you get satisfied. Ukikuwa satisfied, you are happy. Kitu ambacho kinanipa furaha ni when I put a smile on somebody's face. As a doctor, even as a father, huwa nafurahi sana ninapo put a smile on somebody's face. Mm-hmm. Ninapoona mgonjwa alikuwa ameumia, anakuja tunamtibu, anafurahi, ananiambia daktari nimeshukuru. That one is my greatest joy in life. Kwa hivyo mine is I'm a person, mtu ambaye anapenda kuinteract na watu. Na hiyo na hata marafiki zangu watakwambia mimi nikikuwa mahali kazi yangu ni ku crack jokes tu na kufurahisha watu. Mm-hmm. Because I like being a happy person. Mm-hmm. And I'm very proud when I'm making conversations with people. Yes. Sasa kuna msikilizaji atakuwa anajiuliza kwamba hivi wewe ni kuna labda kuna kitu ambacho katika maisha yako kileza kufanyika na kikabadili mtazamo wako wa maisha ama kikaweza kukufanya kwamba ukawa na labda ukafikiria kuhusu kitu fulani katika maisha. Mtazamo wangu, kwanza wanaambia watu wengi kwamba kitu kilichobadilisha mtazamo wa maisha wangu, nimekuambia hapo awali nilipopoteza wazazi wangu. Niliweza nikaingia sana kwa maneno ya kutumikia Mwenyezi Mungu. Aha. Kwa sababu katika Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo ni baba wa mayatima na mume wa wajane. Mm-hmm. And I've never been disappointed. Kwa hivyo mtazamo wangu ulibadilika kabisa katika maisha. Lakini pia kitu ambacho kilinibadilisha pia maisha ni wakati nilipata mtoto wangu firstborn. Anaitwa Shane. Kakijana barubaru kadogo hivi. Mm-hmm. Na ilinibadilisha mtazamo na ikanionyesha kwamba ilikuwa mwaka 2015. Ya kwamba kuna mtu ambaye umemleta duniani na maisha yako yake yote yanadepend kwako. Nataka kukuambia Philemon, mimi babangu hakuwa mnene sana, alikuwa mtu mdogo kabisa. Lakini mtu hata wewe ukichokoza shuleni uko unaambia mtu namna gani? Nenda kuambia nani? Daddy. Nenda kuambia daddy. Hata kama unajua daddy wa huyo anaweza chapa babako, kwa sababu ilinipatia mtazamo ya kwamba kuna mtu ambaye anakutegemea maishani. Yale maisha ambayo baba yako alikupa na mama yako, kuna mtu. So I changed my life, I changed the way ninashirikiana ili niwe example mzuri kwa maisha yake, jinsi wazazi wangu walikuwa example mzuri katika maisha yangu. Msikizaji, mazungumzo mazuri sana, tunapata mengi sana kuhusiana na safari hii yake Daktari Emmanuel Ayodi. Kwa kweli ni mengi sana ambayo tunaweza jifunza. Umekuwa kwenye nafasi ya uongozi kwa kipindi cha muda mrefu sana. Ndio. Na mtu atakuwa anajiuliza ni kitu gani ambacho kimekufanya ukawa kwenye hizi nafasi na ukaweza kuongoza labda watu wakubwa, watu wadogo na wakaweza kufanikiwa. Hivi siri yako ya kuwa kiongozi bora ama kiongozi ambaye unafanikiwa ni ipi? Hii kwa direct kutoka kwa Biblia. Authority and leadership comes from God. Ninapoangalia kweli, mtu atasema nimesoma, niko na tajriba, niko na maarifa, lakini uongozi wote ambao nimeweza kufanya, kwa sababu vitu ambavyo nimefanya nilikuwa na umri mdogo sana. Na ni kwa sababu kumtumainia Mungu, the favor of God. Na huwa anasema kwamba Mungu akikupatia favor, na wewe pia uweze kusaidia mwingine. Kwa hivyo wale watu ambao tumesaidia, pia maombi yao yametusaidia mpaka hapa mahali ambapo tumefika. But ukienda technically, ndaambia watu kuna ile kinaitwa working smart. Working smart ni muhimu sana katika maisha, hasa vijana. Ujue your strength, your weaknesses, the opportunities you have and the threats. Ile inaitwa SWOT analysis. Na mimi kila siku huwa naangalia hivyo. Na pia nataka kushukuru kwa kiwango kikubwa mke wangu. Mimi nilipata mke wangu nikiwa the first week katika campus. Niliona mali safi, vijana wanasema mali safi. Niliona mali safi. Na nikasema hii mali safi, nikashika, naitwa Daktari Rachel Moindi. First week, na kuanzia hiyo mwaka 2003 tukakuwa pamoja. Na yeye na ni nguzo yangu. 2 or 3 mpaka sasa hivi. The only one I dated and the only one I have. Akaniambia enda, enda, enda. Yeye huwa ananisukuma
kila siku ananiambia you can do this, you can do this. Kwa hivyo hiyo ni nguzo muhimu sana ambayo niko ndani maishani mwangu, ananiombea kila siku, ananisaidia kwa vitu vingi ambavyo ninafanya. Kwa upande wa familia amenishika mkono sana na huwa naona ni nguzo ambayo huwa naitumikia katika maisha yangu. Wacha nikupe swali moja kutoka kwa msikilizaji. Naona swali ni nyingi, lakini ningependa kusoma tu swali moja kwa 0703 7503 0703 0703 7503. Anasema hivi, morning, huyu ni Lilian wa Kilingili. Anasema swali langu kwa daktari ni hili hapa, anaweza zungumziaje ama what can you say about laziness and ignorance of work among the youth? Jambo hilo ni ile naweza kusema ile wanasema vijana wengi wanachukuliwa kwamba hawataki kufanya kazi. Na jambo hilo naweza sema ni ukweli pia, na pia saa nyingine ni dhana tu ile watu wana dhambi. Kwa vijana wengi wanafanya kazi kwa bidii zaidi. Lakini nataka kuencourage vijana ni hivi. Niliposema hapo awali, utanikubalia niongee katika shengi kwa sababu hilo ni swali la vijana. Ndio hivyo. Mazee, kama tuko mayouth huko nje, mazee jitume man. Jitume. Kitumiwa na mini na believe kwa life, ukijituma, mazee utaget. Hauwezi anguka. Kuna wimbo inasema hatupangwingwi. Sisi kama vijana utapata kwamba ukifanya maisha yako hakuna mtu atakupanga kwa maisha. Because mimi nimekutana na nimeinteract na vijana wengi sana. Nimetembea dunia na nimeinteract na ukijituma katika masomo, katika kazi, katika familia. I don't believe kuna kitu ambacho kitasimama kati yako and success. Jitume. Jitume tu maze. Kama wewe ni msio boda, tandika hiyo boda. Wewe ukiingia kwa ile boda sema mimi niko kwa Mercedes Benz. Be courteous to your customers. Be honest in life. Na utakuwa sawa. Kama wewe ni daktari kama mimi. Between ile 8 and 5 inafaone wagonjwa. Just be there, see your patient. Waone vizuri. Kama wewe ule unachapa kazi hapa, uliamka saa ngapi ukaingia hapa bwana Filamon? Saa 11. Uko nishajipanga. Sasa nimeamka saa 10:30. Saa 10:30 umefika hapa. Kwa hivyo umeshafanya kazi yako. Okay? Mwingine kama bado analo umechapa job. Maze, chapa job, chapa job. Ile kitu kiguzi unasema nikikuwa katika high school tulikuwa naambiwa na principal wetu Kaemba. Because sisi our motto was strong to serve. Lakini kama ukipewa kikombe wash. Uoshe mtu. Imagine wewe ndio unaenda kukunywa chai kwa hicho kikombe. Ukioshe that task uko nayo. Osha hiyo kikombe ni kama hakuna kazi nyingine utafanya. Wash it, clean it. Na hiyo ndo tajiriba huwa natumia. Do it until you say, hata kama, wajani kupatia mfano, kama sisi madaktari, si kila wagonjwa ambao wanakuja kwetu huwa napata nafuu. But mimi huwa naambia watu, hata madaktari wenzangu, wakati umetibu mgonjwa, give it your all, even if the patient hataweza kumake it. But ukikanya unasema, I did the best surgery, I did the best delivery, I gave the best medication, but God has had better plans for this particular patient. Bottom line, jitume maze, jitume, haina siri. Jitume kijana. Sekunde 30, changamoto zipi ambazo mtu anashangaa kwamba hao madaktari wanaweza kuwa wanapitia changamoto zipi haswa? Changamoto madaktari ile kitu na ni nchi mzima. Tunapitia ile wanaita work overload kwa sababu kuna staff shortage. Madaktari wa Kenya ni wachache sana. Nurses wa Kenya ni wachache sana. Clinical officers ni wachache sana. Na sisi kama madaktari kazi yetu ni kuhudumia watu. Kwa hivyo unapata kwamba madaktari kitu cha kwanza wanapata shida kubwa ni ile ya kuweza kukua ni wachache, kwa hivyo kazi ni mingi zaidi. Cha pili, kuna yale maneno ya remuneration all over the country. Okay, mishahara ya wahudumu wa afya ukweli ni kwamba iko chini kulinganisha na ile kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo mikakati inafaa iwekwe ili, kwa sababu unajua wanasema unakula mahali penye unalima. Na wengi wako na familia na miradi yao. Kwa hivyo wakiweza kupata ile nafasi ya kupata mishahara mizuri, nikidhani it's a good motivation. Shukran sana msikizaji na wale wote ambao wanafuatilia kipindi. Jumbe ni nyingi sana ambazo zinaingia kwenye studio, siwezi zisoma zote, na vile vile wale ambao wanafuatilia kwenye nyavu za Africa Digital naona ni wengi sana. Sitaweza kusoma pia jumbe zile, lakini sasa kuna wangi ambao wanataka sana kujua hili swali ambalo ningependa kukuuliza kwa sasa hivi, daktari. Unataka kuwa mbunge wa Sabatia? Nataka kusema hivi, Filamon.
ya kwamba wakati ambapo nimekuwa hapa na ijaanza jana, wakati ambapo nimeweza ku, kwa sababu nimekumbia maisha yangu yote nimekuwa katika eneo la Sabatia na Viga County huku, nataka kusema ya kwamba sauti, tumekuwa tukisikia sauti ya watu wakituambia daktari, ile kazi ambayo tunaona unatufanyia kwa community, ile kazi ambayo tunaona unatufanyia kama kanisa, ile kazi ambayo unatufanyia kama daktari wa katika vijiji na pia katika County Referral Hospital, tumeona kwamba umeweza kufanya kazi ambayo ni njema. Na uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumekuwa tukisikiza sauti ya watu, tumekuwa tukisikiza sauti ya kuomba kwa Mwenyezi Mungu. Na tunazidi kusikiza Filamon. Tunazidi kusikiza. Tunasikiza kutoka Liadu hiyo pande hii mpaka kule kwetu Busali. Kutoka West Sabatia mpaka kule Wodanga. Tunasikiza kutoka North Maragoli mpaka hapa Chavakali, karibu penye mamangu alitoka hapo West Sabati. Tutazidi kusikiza. Na sauti hiyo ikitupatia challenge ya kwamba imefika wakati ambapo tunaweza kufanya kazi ya kusaidia watu. Watu wakikuita, wewe unaitika ama unakataa? Unaitika. Na tutakapoitika, pia itasikika, mwito utasikika. Takapoitika, mwito wetu utasikika kutoka huku Izavali aduiwa mpaka kwetu Busali. Sasa hivi unaambiaje watu na, kuna watu ambao wanangoja kusikia. Yes. Kama ni kweli unataka kujiingiza kwa siasa. Kujiingiza katika siasa, nataka kujibu hivi direct. Ya kwamba tunasikiza watu. Tunasikiza watu, na watu wametuambia daktari, ingia katika siasa. Ndio nafasi yako. Ndio nafasi ya kuhudumia watu. Kwa hivyo tutakapo, kwa sababu lazima usikize watu maoni yao kwanza. Na wanasema the voice of the people is the voice of who? The voice of God. Na Mungu akikuita jinsi Musa aliitwa, akaambiwa wacha kuchunga kondoo, kuja okoa wana wa Israeli. Na huyu alikuwa Musa, prophet of God. Daktari ayodini nani kutoitika mwito wa Mwenyezi Mungu? Ebia Sena anasema kwamba daktari angefungua tu hospitali kubwa tu pale na achane mambo ya siasa. Nataka kusema hivi, na ni swali mzuri. Kwa sababu mimi na nimekuambia experience yangu mingi imekuwa pale Cuba. Nataka kuambia kwamba katika nchi ya Cuba, na kuna marafiki wangu ambao pengine watatufuata on Facebook live. Kule wale ambao ni wawakilishi wa watu, members of parliament, wanafanya ile kazi kama voluntary. Mtu wewe kazi yako ni msikilizaji hivi, mtangazaji, unafanya kazi yako Monday, Tuesday, Wednesday. Kwa kujitolea. No, Monday, Tuesday. Wednesday, Thursday uko katika bunge. Saturday umerudi kwa kazi yako. No, Friday umerudi kwa kazi yako. Thursday umeingia kwa community kusikiza mahitaji ya watu na unaendelea. Na kuna madaktari wengi. Kuna mwalimu wangu kutoka Eldoret anaitwa Mishra. Ana own medical hospital. Ni mbunge. Former director of medical services, Dr. Nikal. Ni mbunge. Rafiki yangu Kibunguchi, kwa sababu alikuwa kule Eldoret akikuwa na clinic, alikuwa mbunge na alikuwa na clinic anahudumia watu. Kwa hivyo kitu ambacho nitasema, ujuzi ambao nimepewa na watu na Mwenyezi Mungu na masomo yangu ni udaktari. Lakini there is no call greater than the call to serve the people. At hakuna mwito mkubwa kushinda mwito wa kuhudumia watu. Because ukihudumia watu, unahudumia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Wasena, hospitali itafungua na itaweza kuzidi kuhudumia watu kama daktari, Mwenyezi Mungu akipatia manufaa. Lakini watu wakikuja waseme siku moja, daktari pia utuhudumie kama kiongozi wetu. Sita. Na sita yumba. The voice of the people. The voice of the people is the voice of God. And I want to tell you, if and when tutapatiwa chance ya kuhudumia watu, we shall show one thing ambayo iko katika uongozi. The zeal to serve. Hakuna kitu ingine. Kuhudumia watu tu. Si maneno ya mishahara, si ya pesa. Kuhudumia watu tu. Watu jisikia waseme, ai, kuna viongozi ambao wako katika inchi hii, akiwemo Daktari Emmanuel Ayodi. He's a servant. 0703750321 to wacha nisikie simu mbili tu. Jambo. Karibu sana. Chukaji mfogo ni huyu. Dakika, sekunde 30. Napongeza Ayodi, nimemjua vizuri, nilienda kwa ofisi yake akinihudumia hapo Bumbale. Na mimi ni mchungaji mfugo na stoka Maguri. Nimesapoti yale amesema kusaidia watoto na kusomesha watu, na kazi mimi namwambia aingie uwanja
Shukran. Ehe, nani mwingine? Sawa, alafu sasa tukimaliza, nataka wacha nichukue hii moja ya mwisho hii, alafu tutakuwa tunakamilisha sasa. Hello? Salimi ayuri, ayuri wengi kwa? Anambe mrumu sana, andi. Hello? Hello? Mimi mpongeza ayuri, kazi yake na mwaisi, kia pia, na mimi na mwambia kwani hiku mimi, asimame tutamupa fuu. Asanti, asanti sana, sana mwa. Naona mmeanza ni mambo yenu sasa. Msikizaji, kufikia hapo naona tayari ni saa 2 juu ya alama, ambapo tutakuwa tunakamilisha, lakini ujumbe wako wa mwisho kwa wasikizaji ambao wamekuwa wakikusikiza, ungependa kuambia nini? Nataka kusema, utanikubali niseme jumbe mbili. Naam. Ujumbe wangu wa kwanza ni kusema kwamba asanti kwa nafasi hii, na asanti kwa ule mwito ambao watu wa Sabati wanapatiana. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, tazidi kuomba, tutazidi kutafuta uso wake, na wakati huo ukifika, tunaomba tusimame pamoja na tuweze kuendeleza maono ya watu wa Sabati pamoja na viongozi wengine, akiwemo gavana, akiwemo yule the MP wa maeneo haya, na viongozi wote wa dini na wote. Cha pili nataka kusema, ninashukuru wale wote ambao wanatusikiliza. Watu wengi, mimi wanasema I'm a boy of the community. Watu wengi wamenishika mkono na wazidi kushika mkono. Cha mwisho ni kwa vijana. Vijana, mazee, vile huwa tuna support tu Manchester United. Vile huwa tuna support Chelsea. Wewe sijui ni wa wapi wewe? Arsenal. Vile tuna support Arsenal. Nataka tu support vijana wenzetu kwa kazi yote wanafanya. Tukuje pamoja, kama ni boda boda tujiunge kwa vikundi. We support each other 100%. Kazi ya vijana tukishika inaendelea mbele pamoja. Maze tuchape job, maze tuonyeshe hii eneo la Sabatia. Watu wakienda kwa mapo wanasema maze umayenda Sabatia na vile vijana wanachapa job. Hiyo ndo nataka nishukuru Mwenyezi Mungu. La mwisho, tuko pamoja. Kitu gani ambacho watu wafahamu juu ya IOD? Watu wengi wananifahamu sana, because mimi na deal kufahamu, wananijua inside out. Babu wasifichi chochote, but kitu chote chenye, kitu moja ambacho watu wafahamu kuhusu IOD ni kwamba wakati mwingine akikuwa na furaha zaidi yeye huwa analia. Kama ukiona nikilia, unajua nimefurahi sana, because I get very emotional when I see good things happening in society. Hivi Ayodi kama hayuko kwenye hospitali na yani sasa ndiyo anajibamba, wewe kama youth, atakuwa anafanya nini? Atakuwa anashabikia Manchester United, lakini najua bibi yangu pengine ananisikiliza. Mimi ni msee wa kuchill tu. Nicheze na watoto wangu, niwapeleke swimming, ni chill tu na mavijana. Mimi ni msee tu wa kuchapa story, because ukiongea na msee atakuwa msee wa down. Mzee atakupatia kaidia na utakuwa challenging life. Kwa hivyo mimi kama si daktari, siko kwa hospitali, unaweza nipata kwa kanisa, utanipata niki vibe tu na wasee, nikichapa tu gumzo na wasee. Mimi si msee wa sherehe sana, lakini maboys wangu tu huwa tunakaa nao chini pia wananipatia usia. Kwa hivyo mimi yangu interacting with people. Sipigangi sherehe, wanapiga sherehe. Nipe your favorite Bible quote. My favorite Bible verse comes from the book of Zechariah 4:12. It says, it is not because of our power, it is not because of our might, but it is because of the power of the Holy Ghost. Hallelujah. Nilipo hapa si kwa nguvu zangu na si kwa uwezo wangu. Jani ambayo tunaanza si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, lakini ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Tukimaliza, hii ndo ya mwisho sasa. Your favorite quote. My favorite quote huwa naipenda sana, na wakati mwingi huwa ninaitumia kupatia watu encouragement. Katika ile speech ya Martin Luther King, alisema there comes a time, na huwa naitoa pale, ninaileta kwa mtu anaitwa Saitoti. Alisimama Kasarani akasema, there comes a time, the aspirations of an individual are, the aspirations of a nation are greater than the aspirations of an individual. Kwa hivyo mimi huwa naona I can sacrifice myself for anything, for the better good of the society. Shukran sana msikizaji, shukran sana wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia Shajara ya Kiongozi, kipindi Nyavu za Afrika.
Tumezungumza na daktari, umefahamu mengi sana kuhusiana na safari yake. Wale ambao wamekuja kama wamechelewa, ingia pale kwenye Facebook, tafuta Nyavu za Africa Digital. Wale ambao pia watachelewa zaidi, ingia kwenye YouTube, tafuta Nyavu za Africa Digital, subscribe na utakunafuatilia mazungumzo hayo. Ni kushukuru sana daktari kwa kutenga muda kuja ndani ya studio, kuja kwenye serikali ya Nyavu kuweza kutupa safari yako. Msikizaji, hadi kufikia hapo, mimi natia kikomo Nyavu za Afrika. Tukutane tena Jumamosi ijayo, ambayo tutakuwa tunaangazia pia safari ya kiongozi mwingine ambaye nyinyi wananyavu mtakuwa mmeniambia nimlete hapa. Nite rais wenu Philemon Onzere. Shajara ya kiongozi, wakati mwafaka wa kufahamu safari ya maisha kiongozi wako. Hapa tunazungumza na viongozi wote wanaobobea, waliobobea na watakao bobea. Hii ndiyo safari ya kiongozi wako wiki hii, na rais wa Nyavu, Philemon Onze.